Ibwe hapa mara nyingi nasikia kwamba zinafukishwa zikipelekwa upande wa Meru na Isiolo. Tumeanza kuongea na wenzetu wale wako upande ule, na tumesema kwamba wakiwa na ripoti zote za pikipiki kuibiwa watujulishe upande huu, na zile ambazo zitaibiwa upande huu tuwajulishe upande ule mwingine, ili sikipatikana kama watafanya misako wapate zile ambazo wanashuku kwamba zimeibiwa, watuambie, alafu tuite wenyewe waende waangalie waone kama hizo ndizo pikipiki ambazo zimeibiwa upande huu. Kwao pia namna hiyo group, kwa sababu hata hii mikutano ya juzi wakati tulikuwa na wao hapa walisema ya kwamba wezi wako katikati yao, ni kama wanakaa na wao, wanajifanya ya kwamba hata wao pia wana operate hizo pikipiki, lakini ni wezi. Sikichukuliwa hapa, nasikia soko upande ule na huku kwetu pikipiki mpya ikipelekwa upande ule wanauza around 80,000. Sasa upande ule wanaleta upande huu wanauza around 80,000. Kwa hivyo, kwa sababu ya hivyo imekuwa soko ya kila mtu angependa aingie, kwa sababu hiyo pesa ni haraka haraka, anataka ipate haraka. Akichukua na kimbiza pale anapewa zake anarudi upande huu. Na anakaa na nyinyi na hamna habari kwamba huyo ni mwizi.